I want to finish. I leave for the end, but not. It's because it's the less important. For me, it's totally opposite. I want to thank Simba fans. For me, it's amazing that we are playing so far from our home, and they are coming here. A lot of people from the very beginning, yesterday in the training, in the hotel, before the game starts, now at the end they continue there. So we are playing for them. I have to tell them thank you so much. They have done have made a great effort. So this qualification goes for them, and I hope. Habari za mchana na habari. Kipekee kabisa nipokee pongezi za Yanga, maana wewe umewakilisha Yanga kwa kutupongeza kwa kuweza kuingia hatua ya makundi. Ila tu kitu ambacho tunachokosea ni kusema kwamba sisi tumefungwa, nyinyi mmeshinda. Umeshindwa kutofautisha kwamba sisi tumetoka kimataifa, nyinyi mlikuwa nyumbani. Kikosi chetu kimeingia jana nchini kutokea Zambia, na moja kwa moja kikosi kimefika kambini. Maandalizi kuelekea mchezo wetu dhidi ya Yanga yameanza rasmi tokea tukiwa Zambia siku ya Jumatatu, na leo kikosi kitaendelea na mazoezi. Naweza nikasema kwamba tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tumeibuka na mchezo na ushindi katika mchezo huu. Wachezaji wote wako salama, wachezaji wana ari na morali iko juu. Na ukiangalia tumetoka kupoteza mchezo uliopita dhidi ya watani wetu, hatutapoteza mara mbili mfululizo. Tumejipanga, tumejiandaa kama management kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Sisi tumewekeza katika mpira na tunaamini ndani ya dakika 90 tutaibuka na ushindi. Wachezaji wote wako salama, wachezaji wote kila mmoja kwa upendo wake anaitaka mchezo huu kuhakikisha kwamba tunaibuka na ushindi. Maana tunaamini kabisa mchezo huu ndio ambao utaturudisha sisi kwenye nafasi yetu ambayo tumeizoea ndani ya miaka 4 iliyopita. Ni swala la muda tu ambapo wao wamekaa pale wameshika ile. Ni haya tuko upande wetu.